Habari nzuri sana bwana. Fiti unasema aje sasa? Mrembo safi aje. Iko namna gani? Si utanipiga vipi yako chain? Ati kupiga chain? Yaani kusema nini bwana? Yaani kiswahili sikuizi unaelewa. Kwani watu wa Langata ni bangi my friend? Yaani uwezi nipiga vipi yako chain? Hii maneno kwani mko na bangi tu? Kupiga chain ni kufanya nini? Si unajua. Unataka nikupee pipi yangu? Hivyo tu unaelewa kwa akili yako. Akili yako ni nzuri sana. Watu wako na shida. Kwani unajuana na wao? Mimi sasa baby tumekuja Langata na jana na hapa ni wasimu mtu hapa ni wasimu mtu hata hapa mimi siwajui ni bangi tu hata Langata kuna bangi.